Moja kati ya vitu ambavyo vimezua utata kama sio changamoto mpya katika jamii hii leo ni uzi mpya wa wananchi. Yaani jezi ya klabu ya Young Africans hii leo imeendelea kuzua gumzo katika maeneo mbalimbali ulimwenguni hasa Tanzania. Na hapa ni moja kati ya Watanzania ama moja kati ya mwanasoka ambaye hii leo anazungumzia jezi ya Young Africans. Mambo vipi kaka? Mambo vipi? Mambo safi bro. Fresh, unaonaje uzi wa Yanga huu ambao unaonekana katika monoko huu? Bwana, ni bonge moja ya uzi, bonge moja ya uzi. Kusema kweli, Afrika Mashariki, Afrika nzima kwa ujumla, tunaangalia uzi wa Yanga, tunakompea na jezi kubwa kama za Real Madrid, Manchester United na timu nyingine kubwa barani Ulaya. Lipi jina lako? Naitwa Nicholas Alikiba. Asante sana Nicholas aka King Kiba kwa hayo maoni yako. Wewe unautazamaje uzi wa wananchi, uzi wa Young Africans hii leo ambao umeweza kuachiwa? Mambo ni moto. Na wewe achia komenti yako, mambo yatakuwa ni poa sana.